Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu mazuri tu sana nikiwa na wachanganuzi wa masuala ya siasa na utawala ambao kwa ujumbe wameweza kufikia sasa ni kwamba wao wanasema huu ni muda wa kufanya zaidi kuliko kuzungumza, na hilo la kufanywa likifanyika kwa busara zaidi hata mazungumzo yatakuwa machache na nchi itasonga. Nafikiri tumeweza kumsikia Omansa alivyokuwa anazungumza akisema yale ambayo kama vijana yameonyima matumaini, wameishi katika maisha ya kusubiri, wana uwezo, wana taaluma, lakini fursa walizoahidiwa za ajira zipo, na pia wao wanaona kwamba kuna watu wengi ambao wanatelekeza majukumu yao katika serikali ambayo iko madarakani, na wanaachwa tu, kuna ubadhirifu. Ameazungumza mengi kwa kirefu, lakini akasema katika ile hotuba ambayo ametuma mwaliko katika vyombo vya habari, rais anasubiriwa kuongea saa 8 mchana, wanasema la mawaziri lazima liwe la kwanza kabla la washauri. Anasema hilo likifanyika, nia yao sio wao wawepo katika baraza la mawaziri. Amesema nia yao ni kwamba upatikane watu ambao wanajua majukumu yao kikamilifu ili wapewe watekeleze majukumu yale. Ni swala ambalo kiwakutamkwa ni rahisi, lakini kwa utekelezaji siju unanyambiaje Javas kwamba hili litakuwa rahisi kwa rais? Unajua Rashid, matumaini sio mlo unaoshibisha japokuwa ni bora. Lakini kuna mambo ambayo ukiupatia mtazamo wa ndani na ukitathmini yanavyoendeshwa unakuwa kuna dosari hapa na pale. Kwa mfano, juzi katika jumba la mikutano la kitaifa KCC, iliposemekana na mheshimiwa Odinga kwamba tumekubaliana kuwa na mazungumzo, haukuwepo hata na mwakilishi wa vijana ama vijana wote pale. Hii kukubaliana, kuna maswali ambayo inaibuka kwamba ilikuwa yake na nani. Pili, imekuwa ni jambo la bora sana mheshimiwa rais kusema kwamba kutakuwepo na makali ya vipimo ya kiuchumi, austerity measures. Na kwamba washauri watapunguzwa kwa 50% kadhalika. Na tumeona kumekuwepo na barua ya kuonyesha kwamba lazima wapunguzwe katika mawizara, hata katika afisi ya rais. Natumai kwamba leo baada ya taarifa ya ikulu saa 8 mchana, swala la washauri najua litashughulikiwa. Lakini hiyo peke yake haitoshi kwa kuweza kuonyesha kuwa serikali hii katika utendakazi wake sio maswali ya kinadharia tu, lakini kwamba wakiweza kuagiza yanatendeka. Kumbuka mheshimiwa rais mwenyewe alikuwa akisema kwamba anasema na kutenda yeye. Basi ionekane kuwa masuala ya fidia kwa familia zilizopoteza wapendwa wao liweze kuzungumziwa, kama kupeana pole kwa wao na rambirambi, muhimu sana ndio. Lakini je, swala la fidia, kwa sababu uchunguzi ndio utafanywa na IPOA, na nitakana ionekane wazi kuwa iwapo serikali itaonekana kuwa maafisa wa serikali ndio walisababisha vifo, kwa kweli walisababisha vifo vya hao vijana, fidia iweze kupatiwa kipaumbele kwa familia hizo. Hiyo italeta afueni kwa familia hizo. Jambo lingine, masuala ya gharama za hospitali. Kama walipelekwa katika hospitali ya Kenyatta, gharama hizo ziweze kushughulikiwa ama kulipwa na serikali, iwe kupitia wizara ya afya, kwamba mtu yote asiweze lipishwa hata shilingi. Niliona taarifa kutoka kwa ofisi ya gavana wa Nairobi, mheshimiwa gavana Sakaja, akisema kwamba wakati wa maandamano mtu yeyote ambaye alienda hospitalini kwa sababu ya maandamano asiweze kugaramika binafsi kwa lolote, kwamba hospitali za kaunti zitaweza kugaramia hivyo. Uongozi kama huo unaleta imani na kuonyesha kwamba viongozi wako na wananchi. Nikapata pia katika taarifa hiyo ya bwana Sakaja kwamba katika masuala ya mochari za kaunti, kwamba pia hawatagaramika binafsi katika swala la gharama za kuhifadhi mwili. Na masuala kama hayo ndio uongozi ambao unahitajika, wananchi wakiona kwamba kiongozi ana uwezo na ameweza kutoa mwongozo kwamba watagaramia, inaleta matumaini pia sana. Jambo lingine ni kuwa swala la kwa mfano kuzika, na najua kwamba pia ni swala ambalo nimeona kwa taarifa ya kaunti ya Nairobi kwamba Langata huenda kutakuwa na, kama ni mtu yeyote ambaye itathibitishwa kwamba walipoteza maisha wakati wa maandamano, basi hawatalipa ile
pesa ambayo inafaa iende kwa kaunti kwa masuala ya, mazishi. Lakini tukiangalia mtazamo wa uchumi kitaifa, haswa jinsi ambavyo wananchi wanaangalia na kutegemea kwamba Mheshimiwa Rais atachukua hatua muhimu sana, mbona wananchi wamegadhabishwa na mienendo na mitindo ya baadhi ya mawaziri? Kuna njaa sana, watu tumbo linashikana na migongo, alafu unaona mawaziri na vichakura meno hadharani, na watu wana njaa. Maafa haya yote, masuala kama haya yanakera. Baadhi ya mawaziri wakisema kwamba pengine wanaishi kwa njia ya kifahari, masuala kama haya. Na kuna mzazi ambaye hawezi lipia karo. Tumeona kuna shule kadhaa hata kule Baringo ambazo wananchi hata wanafunzi hata madawati hawana. Na ukiangalia kuna wadada wasichana ambao hawezi enda shuleni mara karibu 3-4-5 kwa mwezi kwa sababu wako mwezini. Masuala kama haya yanakera sana. Na ingepatikana kwamba kwa sababu ya makali ya vipimo haya ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe ametangaza mwenyewe, iweze kuonekana kuwa baadhi ya gharama hizo zitaelekezwa kwa mfano kwa taulo za usafi za wanawake wasichana katika shule, ili tuone kwamba gharama hizo zikitolewa, kwa mfano ukipunguza washauri katika serikali, hizi fedha hazitasalia tu pale ambapo zipo, zitaenda katika masuala ambayo inasaidia wananchi kwa jumla. Watu wataona kwamba kweli sasa hatua hizi ni muhimu sana. Kwa hiyo maisha kwamba ana mambo mengi sana kuweza kuyazingatia hata kabla ajitokeze kumza na taifa leo. Kwanza anapojitayarisha na hotuba yake ya mchana huu, ajue kwamba wananchi wanategemea kwamba kuanzia mchana leo saa 8 itakuwa ni bora baraza la mawaziri kama litakuwa dissolved. Lakini nikimalizia kwamba swala sio washauri tu, umuhimu wa washauri, kwa sababu kuna mawaziri wengine unaona wako na washauri lakini pale wanapotekeleza majukumu yao huoni kama ushauri wowote ushaiwasaidia. Na katika siku hii ya leo nafikiri kabla nimlete wakili, nileta Profesa Kiasi, ni kwamba kuna wakati fulani kama kiongozi, maana ukiangalia unaambiwa kipimo cha uongozi ni wakati kuna misukosuko. Unaambiwa na odha mzuri na wakati mawimbi ni makali kule baharini. Ni maamuzi ambayo huenda yakamfanya akawa na maadui wengi kwa wendani wake, lakini yawe maamuzi ambayo yataridhisha idadi kubwa ya taifa. Kwanza mimi ningetaka mambo matatu. Kama atazungumza hayo kwa hotuba yake kwa nchi, hata yeye atasikia nchi imepumzika. Kwanza tumekuwa na generation tatu ambazo sisi tumejaribu kusahau. Ile ya first liberation, harafu tukakuja hii ya second liberation ya kisiasa, na sasa tunakuwa na third liberation ya vijana wetu. Hawa wote tunawasoma tu kwa historia. Rais leo atangaze kila mtu ambaye amefariki akipigania hii ukombozi wa tatu, kama hata zikwa hapo, jina lake liwekwe kwa ile tunaita Hero Square. Ukienda Zimbabwe utakuta huko. Ukienda China utakuta Hero Square. Ukienda Uingereza utakuta Westminster Abbey. Kila pahali ndio tukumbuke mambo ambayo tumefanya tusirudie. Second liberation, watu wengi walikufa hapa Nyayo House. Hata watu wakasema Nyayo House ikue kubikubi. Kwa sababu walipoteza maisha, wakapoteza uhai wao. Kwa hivyo hiyo ni jambo muhimu juu ya kugaramia mazishi ya hawa masujaa wetu. Sio tu kuwaweka hapo, hata gharama zote ambazo wanaendelea na familia zao zile zimeachwa bila watoto, bila nazo zigarimiwe. Hiyo tunaweza sisi kama nchi, ni rahisi tu kutuwezesha kwa sababu ndio wako hapo. Sisi tunaweza, tunajua tunaweza, tuna uchumi huo, tunaweza kupea hawa vijana wetu heshima kwa sababu ndio wametufikisha pale tumefika. Ya pili, baraza la mawaziri, yeye ndiye aliyechagua. Wananchi wamesema tangu mwanzo hawako. Sasa sio kubadilisha, ni suspension, I mean ile kususpend cabinet. Na Kibaki alifanya hiyo 2005 November. Kibaki akaona pale yeye mwenyewe amefika ndiye tu alichaguliwa na watu, lakini hao wengine hawakuchaguliwa, ni yeye alichagua.
Kwa hivyo wacha nitoe hawa nisikize vile wananchi wanasema ndio niweke wale watu wananchi wanasema. Kama hatafanya hivyo hilo kero litaendelea. Itaendelea. Lazima kila hilo baraza la mawaziri likuwe nje. Yote. Ndio sasa akuwe nafasi ya kuchagua upya. Na akichagua raia wanasema huyo ni mzuri, huyo si mzuri. Akichagua huyo raia wanasema huyo ni mzuri. Si wote wataenda vetting. No. Na tunakuwa na upya. Ya tatu ya mwisho, kuangalia zile kero zote vijana wamesema. Hata kabla ya kuongea mambo ya kuzungumza. Kwa sababu kuna specific things. Zile kero za vijana wetu wamekuwa nazo. Na wameeka kwa mitandao, wameeka kwa platform zote za social media. Sisi zote tuko nazo. Zingine tumezungumza kwa majadiliano kwa TV na platform zote. Si tunazijua. Zote aseme vile atasema. La mwisho. Nao vijana. Vijana wajue tumetoka mbali. Na hii katiba, watu kama Jarvis wanajua pale tumetoka. Tumetoka mbali. Na diyo tukaweka, na wakili yako hapa, tukaweka latiba ya kwamba nchi yetu itakuwa stable. Hata tukipigana, nchi yetu itakuwa stable. Na stability yuko kwa rais. Najua, tuko na hasira. Na tutaki, wengine wanasema, Ruto must go. Na Ruto ataenda. Kwa sababu katiba yetu inasema ataenda. Hata ye mwenyewe jana, alituambia ataenda. Lakini tupe na nchi nafasi. Tufike 10th of August 2027. Kwa hivyo, ile yote tunafanya, rais na makamu wake ndio nguzo ya stability ya nchi hii. Revolution iko, lakini tukianza kufungua mlango wa coup d'etat revolution, na tukaze macho Sudan. Vijana walitoka. I was there. Vijana walitokea. April huko October 2018. Wakakaa kwa street, wakakaa. February, rais akatuma majeshi, wakapiga. Jeshi likaingilia. Sasa pale tuko Sudan, kuirudisha pale ikuwa mwanzo inakuwa ngumu. Kwa hivyo tuendelee kuambia serikali yale lazima ifanye. Na kuna swali ambalo naweza kulizungumza kwa kifupi nimlete wakili, kwa sababu vijana pia wanasema huko wasingefika. Wapi? Huko ambako una wasiwasi nako vijana wanasema wao hawataki wafike huko. Yes. Wanachotaka ni kwamba tekelezeni yale ambayo tunahitaji, endesheni taifa kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Timizeni ahadi zilizokuwepo. Hiyo ndio issue ambayo vijana wanaishikilia. Kwa sema ikiwa hamtafika huko, alafu tutoke barabarani tuwashinikize mfanye, alafu mtibue, ndio tatizo. Naelewa hapo, na ndio umeuliza swali mzuri kabisa. Kwa sababu tunaambia vijana wakue patient na rais. Kwa sababu katiba imempatia muda mpaka 10th of August 2027. Yeah. Na yeye rais kwa upande yake atimize yale vijana wanasema. Na yale ya kuzungumza, tuzungumze. Lakini lazima atimize yale matoko ya sio vijana tu, ya nchi. Hata sisi tuko, kwani vijana wetu wanatoka kwa nyumba zetu asubuhi. Hawatoki kuko ujango kama Al-Shabaab. Hawa si Al-Shabaab. Hawa ni vijana wetu, ndio sisi tunawapatia fare. Tuseme ukweli, ndio tunawapatia lunch. Hiyo maji wanabeba ni sisi tunanunua. Kwa hivyo sisi, ndio tunagharimia. We actually the ones who are financing the Gen Z rebellion, kama mnaita rebellion ama revolt. Sisi mimi ni baby boomer na wale wengine ni Gen X. Sisi Gen X na baby boomers ndio tunagharamia nani, kwa sababu ni watoto wetu. Kwa hivyo na yale mambo yanasema tukanukubaliana nayo ni kwamba rais naye asikize, kwa sababu ni mwenzangu huko kwa baby boomers na Gen X. Ni mwenzangu. Kuna swali wasikize vijana watimize, na wao vijana wampe na muda. Wajue kisheria huwezi kutoa Rais Ruto kabla ya tarehe 10. Lakini kama unataka kumtoa, uingie bunge, tukue na impeachment. Hiyo ni ya bunge. Hiyo nayo ni halali. Bila shaka. Kuna sheria na sisi we voted it over almost 70%. Kwa hivyo ni katiba ambayo tunaheshimu. Rais aiheshimu na heshimu matakwa na maoni ya raia. Na raia impe na muda, kwa sababu imempatia ile date
ataongoza na lazima atoke. Wakati huko tunamgojea, si ndio? Kabisa. Na wakili, kuna swali nitakuuliza moja, kwa sababu yote haya yamezungumzwa, palikuwa na misimamo ya wabunge, palikuwa na misimamo ya viongozi baadhi, lakini mwisho wa kesho tumejua kwamba suluhisho lipo mikononi mwa rais. Na rais ana jukumu lile kikatiba, na aliapa kupitia kitabu kitakatifu. Katika siku hii ya leo, kwa sababu nafikiri juzi alizungumza kuhusu mazungumzo ya kwanza Jumatatu, na tayari pameweza kutolewa ilani na Gen Z kwamba Jumanne watakuwa wanaingia barabarani kwa kishindo mno, kwa sababu hawajaridhika na kila ambacho ameweza kuzungumzwa, ili kusitisha ilani zile kutolewa, na kama unavyosema kuhakikisha kwamba tunaanza sio tu mwanzo mpya kwa kufurahishana, lakini mwanzo mpya wa kuleta mabadiliko kule katika nchi yetu ya Kenya. Ni yapi ambayo yakikosekana leo? Ni swala muhimu sana, manake ni binadamu anatusikiliza, na nyinyi mnawakilisha idadi ya wale wengi sana, kwamba endapo kimtazamo wako wakili kwamba rais akiyasema haya Rashid, na imani kwa kiasi fulani kutakuwa na mwelekeo tofauti katika taifa letu la Kenya. Asante. Alianza kwanza kwa kuapa, na alipo hapa alisema kwamba atailinda katiba ya Kenya. Swali la kwanza ni kumweka prime cabinet secretary ni kulinda katiba ya Kenya? Kwa sababu katika katiba ya Kenya hakuna kiti cha prime cabinet secretary. Kwa hivyo jambo la kwanza anafaa kufanya leo ni kumaliza kiti cha prime cabinet secretary, kwa sababu haliko katika katiba ya Kenya. Na hiyo ofisi akishaibomoa na kuitoa, zile pesa ambazo Musalia Mudavadi amekuwa akilipa arudishie wananchi, kwa sababu amekuwa akichukua pesa zetu kwa njia ambayo sio ya kikatiba, anakalia ofisi ambayo sio ya kikatiba. Kwa hivyo kwanza ofisi yake lazima ibomolewe. Pili, huyu mtu akona washauri sita kama haujui. Musalia Mudavadi amekuwa na washauri wa sita, hata tunawajua kwa majina, sita yataja hapa. Mm-hmm. Washauri wa sita, alafu ako na personal secretary, alafu ako na PA wake, wakiongezwa wote hadi mabodyguard wanakuwa watu zaidi ya 10 kumshughulikia mtu mmoja ambaye anashika ofisi ambayo sio ya kikatiba. Kwa hivyo ningependa kusema rais akianza leo, ofisi atakayoanza nao, hata asianze na bunge la mawaziri kwa sababu ile iko katika katiba. Na tusemi wale mawaziri ni wazuri, hapana, lazima waende. Lakini aanze na hii ambayo sio ya kikatiba, abomoe. Akishamaliza hapo, wale watu ambao atatuchagulia, atuchagulia watu ambao wako na akili kidogo, watu wajanja ambao hawahitaji washauri wa sita, because by the time unafika mahali unajipata unahitaji washauri wawili, watatu, wanne, watano, aidha wewe ni mpumbavu sana ama kuna kitu ambacho kinakusumbua, kwa sababu itakuwaje lazima ukue na washauri wengi hivi? Sisi tunataka serikali ya watu ambao wako na ujanja fulani, wako na akili nyingi, wako na uwezo, hawahitaji kuwa na washauri 17. Ukijipata wewe unahitaji washauri wengi, inamaanisha una upungufu fulani. Atupatie watu wasio na upungufu ambao hawahitaji washauri wengi. Pia akishamaliza hapo nakumbuke kitu kimoja. Kura alizopata milioni 7 hapo, karibia milioni 7 plus minus, ni nyingi kuliko hawa watu wachache wanamsumbua hapa ati yoo, mimi ni minister, ukinifuta kazi, tulitoka nawe mbali. Mulitoka nawe mbali kwani wewe ni muhimu kuliko watu milioni 7? Watu milioni 7 wamesema hawataki Wakenya, hata wale hawakuchagua rais, sasa yeye ni rais wao. Kwa hivyo sasa Wakenya hata wale hawakumchagua, kama mimi sikumchagua William Ruto, lakini sasa mimi ni Mkenya ambaye naweza kumwambia, mimi kama Mkenya, in addition to the 7 million, sauti yetu ni kuu kuliko hawa kabineta yako hawa. Tena tutaniruhusu nirudi tena kwako kuzungumza kwa kirefu wakili. Mm-hmm. Chukua mapumziko mafupi alafu nitaanza nawe tena naweza kuzungumza. Wakili hapa anasema, anazungumza la moyoni kwamba hakupiga, lakini anatarajia maendeleo mazuri, na ndio uongozi. Ukiwa kiongozi una tumikia taifa lote, ijalishi aliyekupigia ama kukupigia kura, wote ni watu wako, lazima watumikie kikamilifu. Si rahisi, lakini lazima ile falsafa kwamba tukubaliane kwa kutokubaliana lazima ipatikane. Mengi baada ya ndio.